Hi, my good people. Hey, it has been long. It has been tuseme kama ni kama hey, karibu tuseme ni mwaka. Like, you know, there was a time that we used to be that way, two of us. Especially when we were building. Hiyo nyumba ni tuikalira thi. Kaya nikina dhaa kenda uu tagia mewa. Nikama ulikuwa unaigia tu unayon. But God has been good. But God has been very faithful. Yeah. God has been good. So I na ni Mungu. You know, there are so many things that I do remember doing. Nitunakuweka na ka history na wewe. And even I saw somebody writing. I don't know tulikuwaga wapi, akaiona. Akaiona, akakumbuka, akasema, "Kai, this boy has been studying with the mother up to date." Unajua sio kawaida. Sio kawaida. And so many people wanaonaga kama ni kawaida. Imagine sio kawaida. And how have you been? Me, I'm been good. I'm fantastic. And also very sharp. Jana nilikuona muli, kwani mlikuwa wapi? Jana nilikiona mkipiga TikTok na wajamaa wengine. Oh, jana that was tomorrow, yesterday, eh? Yeah. Jana ilikuwa tulikuwa na mazishi ya one of our friends. One of the dancers. Kuna huyu jamaa anaitwa Tipsy G. Anaimbanga ngoma za chocolate, sijui hizi ngoma za Gen Z. Aya. Ni msanii. Exactly. Haya. Kwa hivyo hata maserebu anakutambua kwa ubebaji. Yes, ndio. Tulikuwa wengi pamoja hata na TikTokers. Alikuwa wengi. Mimi kuna kitu. Okay, wengi. Most of them ni wenye ujui lakini wanajulikana. Oh, sijui kama unaweza jua hadi wale madancers walikuwa ujumili ilikuwa ni madancers, eh? Unakumbuka Tusker FM? Tusker FM ya ile ya Ian. Tusker FM unakumbuka? Ndio ya Ian. Kuna wale dancers walikuwa na dance, walikuwa na jita FBI. Walikuwa wanapenda kuvaa nguo za kijeshi wakidance. Wacha tu niseme yes. Na nilikuwa juu huwezi kumbuka. One of them alikuwa. So, they were there. Those, oh, yeah. So ilikuwa ni those type of people. Aya, hiyo ni poa. By the way, hiyo kazi yako ya kupeleka watu ma vacation. Initially hata kesho bino na weekend itakuwa Tanzania. Nungabi Tanzania. Yeah, naenda Tanzania napeleka some famous TikTokers. Pia mimi ni famous kwa sababu by the way, so si ati pia mimi sijulikana. Unajua wananikomboa kwa sababu wananijua. So pia mimi you are a celeb. Yeah. You are a celeb. Of course. Niliona kitu mulifanya na Augustine ikaonekana na 5 million. That means that so many people know you. Exactly. Sana, but hata tukio kwa mwogu, unasikia mtu nakuambia Davis Rito, I know you, unakujua. But then nafurahanga sana hawa sewenye uu nisalimia. Unajua ni vibaya sana, unajua mtu lakini unapitenda ati ya unjui. Na hata wikosa kunisalimia, hainisaidi, naikusaidi. Utaenda tu kisema, namjua. Lakini sikuweza kumsalimia. Salimianga watu. Usirudi kwenye umerudi alafu uende ukisemanga baadhi ya fulani ningemsalimia. Ama ukujange hapa kama mwingine anasema ati you know I saw you somewhere in Habanos. Sijui nimekuona sijui wapi. Mimi wananiambiaka kama mfitini nilikuona Githurai. Na muuliza uliona Githurai. Nisalimie. So tusalimiane tuedete. Always hata mimi I have been good and God has been very faithful. Nashukuru sana sababu sio ati ni kwa rahisi sana ni kwa sababu ya Mungu. You know there is something that I recorded you. Yes, it yes kuna kitu ni kurecord you are talking here. Somewhere. Na nikaona you are talking of yani you are very bitter. And I'm going to show the people that you don't know, but you are very bitter. And I understand I had you saying a boy shout.
no one listened to boy shout. Mm-hmm. That means that if anything wrong happens somewhere, mm-hmm. everybody will go to girl shout, yeah. but boy shout mm-hmm. at a skumwa, uskumwa. Mm-hmm. We were talking of a situation kalikuwa kametoke. Mm-hmm. And then nikasema hii, lazima. Mm-hmm. How do you feel like a boy shout? Sometimes, you know, like mimi, now. Even the person mwenye nimeao, na anajua. Hakuna kitu inakuanga mbaya. Na anajua nasipenai kuona. When a guy, ama mwanaume, anaonewa, simply because mwanamke anataka kuwa victimized. Unaelewa? She wants to play the victim. You guys mnajua vizuri. Unajua, and this happened some... a certain clip you watch. But before tuende kwa clip, niaza sema, na watu wanajua hivi. Boy child waliachiliwa na kuonekana wako na roho za mawe. While mwanamke, roho yake ni ya pampers. So anataka kuwa pampered. But for a guy, sisi, tunaonekananga, wewe ndio narcissist, wewe ndio mwenye makosa wewe, wacha kuambia watu ati kuliko kaenda. Because sisi men tulitaka ku prove ati sisi tunakuanga hard, hata tukiwa in pain tunataka ku prove watu eti nita handle. Unaelewa? And so most women, they've taken that advantage, anaweza kukufanyia any shit anataka, na afterwards kwa sababu anajua ukienda umulikisha hivi kwa camera ama ukienda umulikisha hivi mbele ya watu, wewe utatetewa. Unaelewa? So mwanamke anakuwa yeye ndiye anahurumiwa sana kuliko mwanaume. And that's why unapata so many men out here, especially in a relationship, wanaua wanawake. Wanaua familia yake yote, naamua acha niimalize yote. And then after amemaliza yote utasema aje, afadhali tu mungemwacha, mungeachana, afadhali aingefikia hapo. But simply it's because this guy amebeba kabeba vitu mingi kwa kichwa. Now even he's not even reasoning himself. And I feel sasa I'm ready for anything. In relationships, watu wakijua ama watu wakiwana, many people wenye kwa prison ama many people ambao wamezikwa hawakufanya kitu kwa sababu walikuwa wanataka. It is out of kufanya kwa sababu ameshindwa ku amekosa mtu anaweza ongelesha. Na after kukosa mtu wa kuongelesha, na huu mwenye uko naye hapa kwa nyumba, mwenye anashinda kukuambia, ni uwe uone, jaribu ufanye kitu uone nikipiga nduru. Ana feel ego yake inapunguzwa. And so watakuwa wamefanya kitu wajaifanya kwa sababu walikuwa wanataka. Alifanya kwa sababu hakuwa on his right what? Mind. So mimi nikianza ulizwa, mimi nasema ya, boy child ameachiliwa sana kwa sababu ya kuonekana yeye ati ni so much so he can manage to hold anything. Unaelewa? Yeah. Anaweza ku hold anything. Anafaa jikaushe. Kwa sababu hivyo ndo tumegrow tukielelewa tukiambiwa kijana afai alie. Kijana anafaa kuwe mtu ameko sound mind. Mwanamke apendi kuona kijana akiwa chini. Unaelewa? Yeah. And this is not all about masculinity, but let men wajipende. Mtu wakubali kujipenda. Na ukubali kwa the moment tumejipenda na uji accept. Then I'm telling you, there is no one mwenye atakubeba ujinga venye anataka. Unaelewa? Because now utapata yes, wanawake wanapenda kubembelezwa, but wengi utapata msichana wamekosana kitu kidogo hivi na mtu wake. Yeah. After kukosana tu kidogo hivi, kwa sababu ya two emotions tuenye konatuo, na ni kitu unaweza solve kwa sababu nyinyi wote mko mature, ataifanya ikuwe ni big deal, inaweza tuseme hata mko ina public, ataanza kushout. Akisema unamuongelesha. Kwa sababu ya hiyo two emotions, ataanza kulia. Mwanamke akilia na mko naye kwa barabara, what, nini inafaa happen?
ama probably nini ita happen. Poisha udu lazima uta. Watu wenye kwa majuu utashikwa, utakuwa on ground. Pigwa mapingu, sindio? Upelekwe jela. Hapo Kenya, fellow wanawake watakuja kama watu wa nduthi. Wakisema, uhendi yomba? Uhendi yomba. You're a narcissist. Mbono na mtu hivi. But you know, Davis. Mother ujai yona, umeona wana umeongapi wakipigwa mbele ya watu kwa barabara. Si kama ule tulikuta pale. Unapigwa na mwanamke na we mazi uwezi jaribu kuinua mkono. Tulikuta kijana amenyanganywa funguo ya nduthi. Do you remember that day? Mm-hmm. Musiana amemnyanganya funguo ya nduthi. Mm-hmm. And kijana anajaribu kumwambia hii ndio ninawaka nayo. Uh-huh. So everybody, even and me, aside, we were supporting mwanamke, the... Mwanamke, kwa sababu mwanamke, she's the weak kwa generation, kwa gender, so... Of which that is it, eh? That is it. Woman is supposed to be taken care of. Good. But many women, they take that advantage. Anataka kutuk iyo advantage ya kukua atiendi ya nafas kizwe sana. Akilia, the moment amelia, unamurumia. Oh. Saizi ya la mini kiona mwanamke akilia, nitamurumia kwa sababu men tulia koyo roho ya tukona iyo huruma. But Eva unasema, mm-hmm. I mean they are supposed to love themselves. And also to speak enough, let me tell you. There are so much that is going in relationship, but before ati kufike ati mwanamume aliamua kujiongea ama kusema, anasemaga when it is ile sasa ni kuisha anaisha, ni kumaliza anamuza ndio anasema. You know, this is also a weekend sababu sasa tuseme si wewe ulionyeshwa shida ukakibia kwa mama yako ukamwapi. Mm-hmm. The same day. Mm-hmm. But boy child hakuenda hakusema. Yeye alijiwekea na akasema inaisha. Mm-hmm. Na hiyo ikasofiwa na ikaisha. Ika happen tena akaenda. Kwa hivyo, me I would also challenge men. Mm-hmm. Because that as long as they are the head of the family, mm-hmm. they are also supposed to know, or even them, to carry them, yes, themselves, also, as yani ni watu bado. Mm. And everyone have emotions. Mm. Wako na emotions zao. And they are not supposed to be, sababu hata mwanaume kukuambia ni mgonjwa ama aende hospitali, ni kama that ni kama ka chain ama generation iliingia hapo. Mm. That the way you are saying that a man need akae mawe. But I don't think that is for the generation that we are now. They are supposed to also wainuke na wabadilike. Mm. To know now, hata tukienda kule apartment, tunakuta ni 50-50. Mm-hmm. Kila kitu ni 50-50. Mm. Kwa hivyo, as long as people are studying with women, let even boy child, hata yeye yakuwe included, na yeye aitikie kuogea. It is really there. Mm. Kuna wanaume wengi sana hata nimetembea na wao huko nje. Mm-hmm. Unasikia mtu akisema yeye funguo zake anabebaga. Mm-hmm. Sababu maybe anafanya kazi ya usiku. Mm-hmm. Hakuna mtu wa kumfungulia. Mm-hmm. Ule mwenye ako ndani amekauka kama mawe. Mm-hmm. Anasema kama saa 2, saa 3 na wewe ni mtu wa Uber ama taxi, hautakuwa umeingia from there, usiite mtu atakushemshie food. You know, this is a problem that is in the house, but this man have never shared with even mother, brother, nini. I may take it too, very lightly, but inamuumiza yeye. Mm-hmm. Every time anakuja kufungua, every time anakuja kuchemshia chakula, ana inamuumiza. Mm-hmm. Kwa hivyo, me I would also challenge men, that even then, let us be speaking up. Kuogea, sio kuhaibika. Sababu watu wengine, wanawekaga so that usijulikane. Mm-hmm. There are so many men hata wanaidaga na wanaume wengine. Na amekaliwa kwa nyumba hata anaotwa vita. But hawezi sema. Anajisifu sana nje, lakini akifika kwa nyumba ananyenyekea kwa sababu ule mtu mwenye yuko na yeye ni sumu. Mimi si unasikia mtu mmeenda mahali, mkirudi nyumbani lazima mpeleke hadi kwa mlango kwake. Ndio mseme. Ili mseme tulikuwa na mzee wako, ni sisi tumekuwa na yeye. Kwa sababu huyu jamaa mkimwacha huko atakaa kipigwa. Atanyorosho vita.
na hataki kusema yeye. Hata hataki kuwaambia kwa nini anawaambia, wacheni twende tuka. Exactly. Tukaseme. Na mimi nitasema hivi, okay, men, unajua, it's not all about ego. And hao wanawake tunawapenda. We love them so much. Tunawapenda. But usikubali kukaa na mtu mwenye una feel. Kabisa, it is becoming toxic. It is becoming toxic even to your health, even to your lifestyle. Unapata hata unanga amani. Ukiongeleshwa na mtu akili kombali. Kila saa unashinda ukitoa mishipa huku. Watu wanakuulizanga, nini, kwani umechoma? Kwani jua inakuchoma? Na ni stress zinakukula. Wacha nikuambie, boy child. Unaweza kaa na mtu. And this one inaenda kwa both, eh? Na mimi nashinda nikisema. Usikubali depression ikukule. Huyu mtu wako, sasa mother, hii inaongelesha men. Wewe utajipea pressure. Baada kujipea pressure na mtu kwa sababu umeshindwa ku solve issues na imekuwa mbaya, imekuwa toxic, utafika mahali ushikwa na heart attack, ukufe. Hii nawaambia kwa nini? Kwa sababu the friend ambayo tulizika, this is the same thing ili happen. Huyu mwanamke wake wamefika mahali wamekosana simply because huyu boys ali cheat. Na baada ya kucheat, so this woman aliweka hii kama weapon. Ameishika hivi. Ameifanya sasa hii. Every time jamaa kienda kuongea, wewe unakumbuka ulinicheat wewe. Hebu sijaribu au malaya zako ndio unaenda kushinda ukipiga story na wao. Now those are the words, mother. Zenye yes. Wanawake kwa sababu hizi ni words zenye sahi ziko. Na these are the same words zenye zinaendelea kwa so many relationships of ours. Mwanamke atakupigia simu kwanza kushika hivi, uko na malaya zako. Those are the words zenye unatumianga. Uko na wale wanawake wako wenye mnashindanga nao. Na mwanaume labda ameshinda akipiga mpira ama akimzana na wanaume wenzake kwa barabara. The moment utashikwa na heart attack, then udedi. Na mimi nawaambia ukweli. Because I know. And maybe hata nimekuwa hapo. You see that person mwenye unasemanga ni rafiki yako. Yeye ndiye atabakia. Either atabaki akikonsoli hiyo bibi yako. Unaelewa? That is what happens. Unaona kuna ushaangalia kwa mpira kwa field ya ball, kwa hiyo pitch. Kuna watu wanakonga kule kando wenye wanaitwa linesmen. Unaona? Ama kuna ule mtu wa kusaba. Kuna the other players. Basa tunaangalia ule linesman. Linesman mwenye anasimamanga na flag hivi ball ikitoka nje. Yeah. Now those are the friends. Those are your friends. They'll wait in a time to slide kidogo. They'll wait that time when you slake kidogo. Ukizima. And then, that guy, and that wife of yours, ama that person of yours, mnyasemanga, this is my personal person. The moment uta make mistake, then the linesman, then that will be the time when you tapara chance yake. Watakuzika. Iyo jioni wataenda levi kama ni watu ulevi watalewa with their people. Walewe wamalize. Aliyo siku wakikonsoliwa na the so called your friend. And after hapo, within siku mbili, the same friend of yours atakuwa nakuja kwako. Wewe ukiwa umesha zikuwa fiti sita huko chini. So the good thing I'm going to be a man. Don't live in a toxic relationship. Live a life that you are very happy. Live with the person you feel, now this is my person, when you naweza ishi pamoja. But mkishi na yeye, usisahau roho yako. Kwa sababu, many people, they forget that rule, number 5. Don't accept kukaa na ukona pressure, unakubali kila saa uwezi fikiria. Wacha kukaa na huyo mtu kwa sababu unasema ati nikijaribu niongee watu watasema aje. Nikifanya hivi nitasema aje. Kwani watu wanakuongeanga siku ngapi? Ni kidogo. Watu wanakuongeanga siku kidogo sana. But your life, your health ni kitu ya maana sana. Boy child ameachiliwa. And simply because kwa nini umeachiliwa umesikia maadhe amesema. Kwa sababu nyinyi wote hamtaki kuongea, hatutaki kuongea, tunataka kunyamaza. Wewe na stress zako, uko na shida ya pesa, unanyamaza.
kwa sababu unaamini ukiongea unajiibisha na unapuuza your manship that hiyo jina man usikubali kupuuzwa pia ama kudharauliwa na mwanamke yote mwenye atasema ati pesa yako hiyo pesa yako kwangu si ya maana. Pesa yenye unanipatia ni kidogo sana. Unaona hiyo kidogo jijenge nayo. Sawa. Hiyo kidogo yenye alidharau jijenge nayo. Uone vile utakuwa na life poa. You'll have a better life than even you ulikuwa nayo hapo past. You realize by the way, vitu huyu mtu ni kama hata ni alikuwa mikosi. Huyu mtu ndiye alikuwa anifungia njia zangu kwa sababu ulikubali kujikubali na ukachuza your happiness comes first. Sawa. But there are so many people that say that they are in the relationship, but very toxic. But they are there, you know, because of children. That time I had my best friend, and wakati ni mtembelea kwake, they are well, wamekaa vizuri, and everything that they need they have. Everyone have a car. So you see the people that I'm talking about, but when we sat down and after we take the meals and now we start, yani, just talking. She told me, Virginia, don't be impressed because of everything that you see in this house. Virginia, maybe in a way, umekaa vizuri kuniliko. Then I was like, akaniambia, let me tell you, Virginia, we are just facing our children, but everyone akona room yake. Akiigia, yeye ile diyo room yake, ile diyo room yangu, but no one, tunapitanaga kila mtu. Kama you wanted to cook for yourself, kenye unasikia unapika, unakula. No one, hakuna mtu anashughulika na ule mwingine. And we are there because of our children. If ataki kukuja leo, ama sitaki kukuja leo, no one is asking. No one is bothered. If you want to come with your friend, you can also be visited. Then I was like, na nikamwambia, let me tell you. Like, hiyo nimeona, it is more baya sana kuliko fadhali saide niko nayo, because the moment you stay together in the house, you are not talking to one another. It is hurting, it is paining. Munapitana, huyu anakuja na mugeni, huyu leo hajakuja. So it is a marriage, yes, and you have everything, but I think that one is the worstest marriage now. It can kill you very fast, sababu ya depression na stress. And that's what umesikia nimekuambia. Do not let anything. Wacha nikuambia this situation. Unajua watu wengi, and let me tell you ma, so many people, even when unasema, even wanaishi saizi. And you guys, I'm sure, you guys, you are witnesses. And some of you, you are victims of the same issue, the same story. Acceptance ni kitu ya maana sana. Kukubali. If haiwezi, haiwezi, usiforce. Mimi ilifika mahali mother, na nikakwambia, ilifika mahali nikasema, if this can't work, don't force it. Achilia. There's that time I would maybe hiyo tunasemanga kusimp. You think huyu mtu akienda, maisha yangu itaendelea. Wacha nikwambie. That is the most stupidest thing. Mnawezaje kaa na mtu nyumba moja na msha achana? Hiyo hakuna kuachana. Kenye mnataka kufanya mnarogana. And hapo ndo unasikia one of you atakufa mbele ya mwingine. Simply because atakufa kwa sababu ati aliekea sumu. Hatakufa kwa sababu ya sijui alifanya, ni kwa sababu hiyo kitu, the word inaitwa depression. Because many of you people here, you are dying slowly, killing yourselves because ya kitu inaitwa attachment. When you have that attachment,
ni kitu mbaya sana. Ati mimi nimejiattach, but that's a fake attachment. Ati niko hapa kwa sababu ya huyu mtoto, nikiachilia watoto watenda hapi. But deep down najua kabisa, deep down you know. Si watoto, unaogopa huyu asiende, aende maybe, aende apatane na mtu mwingine. Maybe unaogopa huyu asiende, maisha yake ikuwe sawa yako irudi nyuma. Those are the things that watu jifanya wafikiri. You are scared because ati akienda itakuwa aje, atakuwa ananiongelea aje, atakuwa ananiona aje, watu watakuwa wanibeba aje. No. Tukipatana itakaa aje. So you guys, let me tell you, when kitu imekuwa haiwezi, don't force it. Okay? Mm-hmm. Watoto ni watu wengi sana wanalea wakiwa nje. Kwa parenting, they are doing it. But when umeamua kwa roho yako, it can't work, then move on with your life. So I think me, mother, ndio nimesema, let people, don't kill yourselves with depression, ama kukaa na mtu toxic, mwenye anaweza fanya hata uaibike kwa barabara, simply because ya kitu inaitwa fake love, or those crazy attachments, just live a simple life. This era yenye tuko, ni era ya kujaribu kujijenga, kujaribu kufikiria venye mnaweza jengana, kuwa na mtu mwenye mko na ideas, mtu mnaweza jengana. Okay? Yes. Not all about kuongelea mambo ya diapers, sijui tunaongelea mambo ya nywele, sijui, wacha ikuwe ni all about kujengana kiakili, someone who is literate, at least ni mtu mwenye uko in peace ukiwa na yeye, sindio mother? Yes. But if aiko hivyo, then I'm telling you, you're going to have, men, we are going to have miserable life if how to realize hivyo. Love yourself and then the rest ita follow. Wow. And this is a very, this is the journey that we have started, because I believe that we'll be talking of boy child. And because I have watched so many clips, and I have really pitied. Boy child, that there are so much that is going on. And unakaa, unaangalia, unaona the family, you see like they are stable, but inside they are not stable. Well, we are calling out all the men, and every man, because even the men that you see like they are well, let us speak up. Because if you can go to YouTube, TikTok, everywhere, you'll get that so many women, they are speaking of their stories. But the other side of men, and they are not willing to share. Mm-hmm. And because of that, so many men, they are dying very fast. And in fact, I went somewhere that it's a friend of me, and I know her very well. Mm-hmm. And then I just asked without knowing, I just asked where is the husband, and and I was told that he listed why, and he had a stress, he had a depression that we never knew until the last days. And you know, let me tell you, hakuna kitu mzuri kama kujulikana, yani, be that man, let them say that you are like a woman, but love yourself. Be that man that do not carry, that do not harden. Don't be, you are not a stone. You are a human being. And even Jesus, you see Jesus, he was the Son of God. He was God himself. But the time that things aliona kama zina muramba, you see, aliona kama alianza kurambo na mambo, yes, after he himself, he called the Lord, Abba Father, if it is your will, niodole kikobe gani, because hata ye aliona hii kikobe, what about a human being, be sharing things, wacha kuonaga tu vitu tudogo, hupeagwi food kwa nyumba, unaona kama ni kawaida. Wacha nikwambie mother. Yes. Guys, let me tell you something. Unaona wale wanaume wanapigangwa?
mimi nasemanga haikuanzianga na ati ni siku moja iliamka huyu mtu akakuwa na guts za kuweza kufanya Kenya anaweza kufanyia. Yeah. Unajua ilianza aje? Mm. Ilianza hivi. Ah wewe, acha hizo jokes wewe. Yeah. Unaona? Inaanzanga hivi. The woman after imeanza hivi and I'm not talking about masculinity. You guys acha mnielewe vizuri. Tawadoma wanaume wanaone yango sana. Unajua the woman tumesema ati mwanaume ufanye hivi. Let muoneshe masculinity with the love. Let it be equal in a love. Even if mnapendana aje. This is my woman mwenye anasepenya anasemanga, you have your own boundaries. Even you men, don't be overwhelmed na mapenzi, overwhelmed na simpleness. Hadi ujipate umekuwa useless. Women love masculinity, by the way. Those men who are masculinity in an affectionate manner. So you kama kuna watu kama hiyo. But where ule time umekuwa weakling, uwezi support mtu wako. Kuna ile time unamwambia, hey my babe, sitaki hizi jokes. You see, yani kuna ile time ya jokes, kule time ya seriousness. Yeah. Mm. So many men inaanzanga hivyo. Unaona hivyo mama nimekuambia? Mm. After imetoka hapa, hiyo nyingine inaanzanga anaweka huo, anakuchuna. Ati sasa unafanya aje babe? Unakulanisha aje? Unaona? Next atakwambia ni mimi ni simu imeenda kuanguka yako, atakwambia kai babe, utaangusha hiyo kasimu na yako tu ni umebakisha. Hiyo tu ndio maisha yako. Hiyo simu ikianguka kidogo kidogo anarudinga na kuslap. Unajua inaenda gradually, it goes gradually. Yeah. And the next thing you men unajipatanga sasa anakufinyia hata mbele ya mabisto wako. Anakwambia unaniambia ni bwana ndo nifu. Inaanzanga hivyo. Wasi wengi wanasema mimi kwangu napikaga, si ndio? Naenda even my woman anajua. Mimi upika. Na hakuna kitu tunakuanga tamu, na hakuna kitu tunakuwa romantic kama mkipika pamoja. But utapata itafika mahali maybe some of you maybe unaendanga kazi wote. Unapata maybe mimi kuna wenye mmegawana mnasema ati leo huyu ndiye atapika, huyu ndiye atapika. Do you know that's why nimekuambia there's those women they take advantage. Kuna ule atachukulia advantage ya wewe, ndio ni unafaa upike. Leo ilikuwa ni siku yako, unafaa upike. In a way ukikosa kupika hiyo nyumba utaongeleshwa hata wiki mzima. Mm. Inakuwa hivyo. Yeah. And that's why nimekuambia everything yenye mnafanyiana, just know inazanga from, ilianza from a small thing. Just look and think about your relationship. Ilianzianga mess, ilianzianga wapi? Kwa sababu hapo ndiyo mess ilianzia, and from there vitu hazikurudi venye zinafaa. Then the whole graph ilienda ikaenda ikagraduate hadi ikapanda, inawe uwezeweza kushukisha. Mm. So hata hiyo mtu wako hata kujaribu kumwambia nini ama nini, hauwezi kusikiza. Hawezi taka, yani ushaisikia mtu mwenye, uwezi mwambia kwa sababu hata uwezi ongea tambele hadi ya watu wenye. Hata kupiga tambele ya mama yako, hata kupiga vita, hata kupiga tambele ya watu wenye. So, you just try so much to know boundaries, you guys, couples. Jueni kuweka boundaries, respect your women, let the women also respect you. And try so much to avoid vitu zenye unajua. There are good games na kuna zile vitu zenye zineza kuwa kesho yake italeta picha mbaya. Na hii nimewambia out of kuona experience. And I know pia wezi, as a man wezi ishi bila wao na wake. There's one friend of mine, waliachana na bibi yake. Within 2 months, vile maisha ilikuwa imemramba juu hadi analala bila chakula. Alirealize hiyo mwanamke wake vile alikuwa maana. Na ilibida likuja katuambia, eh bro, wenyewe kusema ukweli, eh, hii maisha ya bachelor ni ngumu, imenilemea. Kila siku kukula mambo ya KFC, nimejua hadi KFC zote za Nairobi. So, at the same time, you still need that feeling of you as a man in the house. Just also remember that woman you have, you should also know how to respect her, to keep her,
and to take care of her. Kwa sababu mwanamke anapenda care, na nimemwambia mwanamke hapendi mtu ambaye ni weak. Hapendi, anapenda kuona sometimes jamaa wangu ni kichongumu. Jamaa wangu siku hii saa zingine anakujanga na mwambia ukienda kwa lu, usimess, na unapata bado ameenda choo ndogo amemess. Wanapenda hizo ujinga kwa sababu that's what makes a good relationship, na unajua mtu wako. But when you live a fake life, ama when you live that simple life, that weak life, then I'm telling you, mtu wako hata akitoka, hata akienda huko nje, ataenda kuongea akisema ati ai jamaa wangu, ai mzee wangu, huyo huyo ni wa Indomie, huyo ni mtu wa KFC. But KFC si mbaya, lakini kwa wale wenye wanakulanga. But let's not be sims. Wow, that is so awesome. I believe this is the first episode, and we shall meet tomorrow, God willing. We continue because we want to know how we can solve the problems and also to motivate the boy child. So God bless you. Tupatane fupisha usiku. Shalom. Shalom.